Makeinaga nyimbo cia uhotani arumereri ya Juma ne makenereri uhotani wake areta muriro kia federa wake ya makia ODM makiuga wira uri ya Juma arutete ni gura mutaithiriria kwimathira kura icigo ine itiganite county ine yo. Total for Aisha Juma was 8,436. 3,000 for William Temple, 758. In total, I declare Aisha Juma the winner. Ihida inioreu, Juma ni arashoka ili ya mwige wa kaunti ino gatho ni odo wako mudhura, akiugawe ni hare ili ya kumatugatira areta mubuge wao. Wana Malindi wameongea kwa niaba ya chama cha ODM, na pia nataka nimshukuru mwenzangu mheshimiwa William Baraka Mtengo, ambaye pia amekuwa akigombania kiti hichi ama kupewa na alitafuta kupewa nafasi hii, lakini palipo na ushindani lazima mmoja awe ataibuka mshindi. Oho, Juma ni oririe Mtengo etekere kumunyita baru hari kuhuranira giturwa kiu niguo matigirire ati utongoria wa Malindi ugutigwo rikia maine kia ODM ona thutha wa githurano kinene kia mweri nyanya mweri wa kanana. Hado ini Kameme TV jitagwo Misheni wa Mugai.